والسلام على من لا نبي بعده. نشكر الله سبحانه وتعالى نكمهمدي kwa zote njema na kutakia rehema na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam alayhi. Ni furaha kubwa kuweza kuungana na ndugu zangu katika usiku huu wa leo, tukikumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu angependa tuyafanye ili tuyatekeleze. Hakuna jambo ambalo ni kubwa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kama mja kuwa na hamu na kufanya bidii kumridhisha Mola wake na kutafuta radhi za Allah na msingi wa kila kheri, na kutafuta radhi za wanadamu huku ukimkosea Mwenyezi Mungu ni shari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kitabu chake kwamba amewaahidi wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. الله يوحيد waumini wake kwa waumini, pepo yake ilikuwa na mito iliyopita chini ya majumba, na watakuwa ni wenye kudumu katika hiyo neema, na watapata manyumba mazuri katika jannati adn. Waridwanu min Allahi akbar, na kupata radhi za Allah ndio kubwa zaidi hata kuliko hiyo janna. Dhalika huwa al-fawz al-azim, huko ndio kufaulu pakubwa, kwamba umepata pepo ya Allah na umepata radhi zake. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tupate pepo yake na tujalie tupate radhi zake. Kwa hakika huko ndio kufaulu pakubwa. Je, mwajua ya kwamba katika neema kubwa ya janna ni kwamba Allah atazungumza na nyinyi na kuwabashiria kwamba mna radhi zake? Walillahi mathalul a'la. Una mzazi na mzazi wako mpenda na unamhudumia, maradhi yakamzidi, ikafika wakati yeye kuaga na anze safari yake ya akhera. Huku roho inapotoka, akushika mkono akamwambia, mwanangu, una radhi zangu, mwanangu, una radhi zangu. Utasikiaje? Jamani, utasikiaje? Furaha ajabu. Furaha ajabu. Wewe bora kuliko mtu aliyepewa milioni 100. Hasa tukiingia janna, Allah ana hamu ya kutufurahisha na kuturidhisha kila wakati. Kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, hadithi ya Sa'id ibn Khudri radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tukiingia janna, naomba tujalie tuingie sote. Amin. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna, Mwenyezi Mungu aliyetukuka atawaeleza na kuambia wale ambao waliomo ndani ya janna, atawaambia ya ahli al-janna, ya ahli al-janna, ya rahmatullah. Yani Allah anakuita, enyi watu wa janna, enyi watu wa janna, na nyinyi mko ndani ya pepo, mko kwa neema, msikia mwaitwa, na mwenye kuita ni Allah, si mwingine. Kisha fayaqulun, watu wa janna wafurahi kwamba Allah yuwazungumzisha,
Unajua miaka nenda miaka rudi sisi tuswali. Tukiswali sisi ndio tuzungumza na Allah. Lakini tukiingia janna Allah atatuzungumzisha sisi. Ya ahla aljanna fayaqulu labbaik rabbana wa sa'dik. Tumekuitikia Mola wetu, mlezi wetu. Kisha Allah yuwauliza watu wa janna walio na neema tofauti, hal raditum, mmeridhia? Hal raditum, mmeridhia neema niliyowapatia, mazuri niliyoandalia? Mmeridhia? Are you happy? Kuna kitu mtaka? Fayaqulun, watasema wama lana la narda, kwa nini hatutusujudie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umetupatia yale ambayo hujapatia waja wake na waja wako na viumbe wako. Fayaqul, Allah atawaambia ana u'tikum afdal min dhalik, kuna makubwa zaidi na bora zaidi nitawapatia kuliko janna. Qalu ya Rabb wa ayyu shay'in afdal min dhalik, kitu gani bora kuliko janna ambayo umetupatia? Fayaqul, Allah atawaambia uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, nawapatia radhi zangu na baada ya leo sitawahi kuwakasirikia. Kupata radhi ya Allah ni bora kuliko janna. Kupata radhi ya Allah ni bora kuliko janna. Ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kutaja neema za peponi, wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allahi akbar. Wa ridwanun min Allahi akbar, dhalika huwa al-fawz al-'azim. Na Rasul atueleza kwamba Mwenyezi Mungu atawaambia baada ya kuwaneemesha, atawaambia ana u'tikum afdal min dhalik, nitawapatia zaidi ya yale mliyotaka, zaidi ya yale mliyopewa. Qalu ya Rabbi wa ayyu shay'in afdal min dhalik, yani kubwa zaidi ya lipi la ziada waweza kutupa kila kitu? Ayaqul, Mwenyezi Mungu atawaambia uhillu alaykum ridwani, uhillu alaykum ridwani fala asqatu alaykum ba'dahu abada, na wapatia radhi zangu na sitawahi kuwakasirikia baada ya leo. Watu wa janna watafurahi kupita kiasi, bali watafurahi zaidi ya hiyo janna waliopewa. Watukufu wa Islamu, waumini hufanya bidii kutafuta radhi za Allah, kwa sababu ukimridhisha Mwenyezi Mungu hapa duniani, na wewe utapata kheri na Allah pia atakuridhisha na utapata radhi zake. Je, hii muone ni kitu kidogo? Tunapoombea masahaba wanapotajwa kwa majina twasema radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Nafikiri ni kitu kidogo? Walifanya nini hawa mpaka wakapata radhi za Allah? Walifanya mengi sana mpaka Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwaridhia. Na masahaba ridwanullahi alayhim katika daraja na utukufu wako katika level tofauti tofauti. Wanaongoza wa kwanza ni wanne, hao ndio level ya juu, khulafa rashidin Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Wanaofuata ni 10 mubashirina bil janna, wakiongezeka hao wanne Abu Bakar, Umar, Uthman
Ali, Zubair, Talha, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida, Sa'd na Sa'id. Huyo umetimia. Level iliyofuata baada hapo ni Ahlul Badr, waliokuwa katika vita vya Badr. Kwa ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa na Jibril, nyinyi ni kina nani ambao mnawatukuza zaidi? Ni kina nani ambao mnawatukuza zaidi? Ni kina nani ambao mnawatukuza zaidi? Katika masahaba ni kina nani wana daraja zaidi? Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia waliohudhuria vita vya Badr wana heshima. Basi Jibril akaambia na sisi wale malaika waliohudhuria vita vya Badr wana daraja zaidi baina malaika wote, wanaheshimika. Kwa hivyo ulama wakasema level ya kwanza ni khulafa ar-rashidin, level ya pili ni 10 al-mubashirin, level ya tatu ni Ahlul Badr, kisha inayofuata ni Ahlul Bai'at ar-Ridwan, wale ambao walihudhuria bai'a tahta ash-shajara. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Hasa tunapoambia masahaba radiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, si kitu kidogo jamani, ni kitu kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba waumini wana hamu ya kumridhisha Allah. Tukianza na mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu hamu yao si kumridhisha Allah. Hamu yao ni kuridhisha waja wa Allah. Hamu yao ni kuwaridhisha wanadamu hata kama watamkosea Mwenyezi Mungu. Allah tuepushe na hayo. Bali wako tayari kuapa kwa uongo ili kuwaridhisha nyinyi, lakini wasiridhishe Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu imani yao iko chini, bali imani imepotea kiasi cha kuwa hana shida kumkosea Mwenyezi Mungu maadamu atakuridhisha wewe. Mwenyezi Mungu asema yahlifuna billahi lahum liyurduhum, wanaapa kwa jina Allah ili kuwaridhisha nyinyi. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mwenyezi Mungu asema katika sura At-Tauba, hao wanaapa kuwaridhisha nyinyi, wako tayari kuapa kwa uongo ili wakufurahishe. Hawaoni uzito kumkosea Mwenyezi Mungu, hawaoni uzito kutumia jina la Mwenyezi Mungu kwa uongo, mradi wewe utaridhia. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanaapa kwa jina Allah ili wawaridhishe nyinyi, bali wanaapa kwa uongo. Lakini Allah asema wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, anayestahiki kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watangulizeni wao. Lakini hii ndio sifa ya munafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hii. Amin. Watukufu waumini, ikiwa hii ndio hali ya wale ambao wanaomridhisha mwanadamu, je, hawa ambao wanaomridhisha Mwenyezi Mungu sifa zao vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kuna waumini na wanadamu hamu yao kubwa ni kumridhisha Allah. Tuanze na mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alayhi salam alikuwa na fursa ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Allah asema wa kallama Allah Musa taklima, amezungumza na Musa bila kuzia. Na alipozungumza na Nabii Musa, Nabii Musa alikuwa yuenjoy kuzungumza na Allah, alikuwa akifurahishwa kuzungumza na Allah, kiasi cha kuwa
Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwambia njoo wakati fulani, atakuja kabla wakati. Allah atamuuliza, wama ajalaka an qaumika ya Musa, nini kilichokufanya wewe waache watu wako uje mbio kabla muda, kabla wakati? Jawabu wasema, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Ya Rabbi, nimekuja mapema ili kukuridhisha, ili kufurahisha wewe. Kuna waumini, hii ndio lengo la maisha yao. Atafanya haraka na mapema, lengo lake ni kukuridhisha Allah. Atakuja swala msikitini kabla wakati, wanaenda mapema. Wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, ya Rabbi, nimekuja mapema nikuridhishe. Sadaqa, nani atatoa? Mimi inshallah nipatieni wiki, nitatoa hiyo pesa. Kabla sijafika wiki, siku mbili ashaleta. Asisema wiki nimepata pesa nyingi hapo, acha nitangulize. Kabla sitangulize mwingine. Kwa nini? Wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Amepata pesa kidogo, acha niende haji. Bado mdogo, bado mwanzo maisha saizi, naishi kidogo, invest sana. Asema la, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Bado mdogo wewe, wakimbilia nini? Waweza kuishi maisha vizuri, bado usipe haji saizi. Mama nimeamesha, achilie sasa. Wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, ya Rabbi, nimefanya haraka upesi ili kuridhisha. Mwenyezi Mungu atujalie tu hivyo. Amin. Hii haikuwa hali ya Nabii Ibrahim, hali ya Nabii Musa peke yake, kadhalika ilikuwa hali ya Nabii Suleiman. Alikuwa kitamani afanye khairi ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu. Allah sema kinukuu maneno ya Nabii Suleiman katika sura An-Naml, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Aslih li katika sura Al-Ahqaf. Asema Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Rabbi, Mola wangu mlezi wangu, awzi'ni an ashkura, nijalie nipate sifa ya kushukuru kwa ile uliyonineemesha, wa ala walidayya, kwa ile neema uliyonineemesha wazazi wangu, wa na'mala salihan tardah, na nijalie nifanye amali ambazo zinakuridhisha wewe. Hamu ya mitume ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa nyuma na yeye, alikuwa na hamu ya kumridhisha Mola wake katika kila hali, kama ilivyokuja katika kisa cha mtoto wake Ibrahim. Na tunajua ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alineemeshwa na akapewa watoto wa kike kwa kiume, na Mwenyezi Mungu hutoa watoto, na wengine hupewa watoto wa kike peke yake, wengine hupewa watoto wa kiume peke yake, wengine huchanganyishiwa wa kike na wa kiume, wengine huachwa hawapewi watoto. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Hilo hali ya watu wanaotofauti. Kuna wale ambao waliopewa watoto wa kike peke yake, kulikuwa na mitume ambao waliopewa watoto wa kike peke yake. Nabii Lut alayhi salam
watoto wa kiume. Wayamu liman yashau dhukur, na kuna wengine walipewa watoto wa kiume peke yake, hawakupewa watoto wa kike. Na hilo ilikuwa hali ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Au yuzawiju dhukrana wa inatha, na kuna wale ambao walichanganyika walichanganyika kazi ya Mungu, kazi ya Allah. Ama neno lililotumia yeye mwenye Mungu. Kwa hiyo mtu asikie aibu kwamba alipata mtoto. Sasa katika hali kama hii, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliingia katika kundi au yuzawiji mtukano wa aliyechanganyishwa kike na kiume. Akatunukiwa watoto 7, 4 wa kike na 3 wa kiume. 6 katika hao 7 walikuwa wamezaliwa na mke mmoja, na huyu mdogo kabisa wa kiume alizaliwa na mke mwingine. 6 walikuwa tumbo moja, mama moja, baba moja, wakiongozwa na binti mkubwa Zainab. Kisha kando na Zainab kuna Ruqayya, kuna Kulthum na kuna Fatima. Katika wale vijana watoto wa kiume walizaliwa na Muuminin Khadija ni Qasim, ndio maana Rasul alikuwa akiitwa Abul Qasim, baba yake Qasim. Na pia Abdullah, na Abdullah alipewa laqab, alijulikana kama Abdullah at-Tahir kwa sababu alizaliwa baada ya mtume kuwa mtume. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata Abdullah baada ya kuchaguliwa kuwa mtume, ndio maana akaitwa Abdullah at-Tahir. Na pia akapata kando na vijana 2 na wasichana 4 wa kike, akapata mtoto wa kiume kupitia Maria al-Qibtiyya, akamtolea Ibrahim. Ibrahim huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam alipompata alifurahi sana, kwa sababu watoto wote wa mtume walikufa, aliwazika kabla hajafariki, isipokuwa mmoja aliyebakia, Fatima binti Rasulullah. Huyo Fatima aliishi miezi 6 baada ya mtume kufa, na yeye akafa, hakumaliza mwaka. Lakini watoto wa mtume wote walimtangulia. Sasa mmoja katika wale hawa watoto 5 wa 6 walimtangulia ni kijana mdogo yulikana kama Ibrahim, na mamake ni Maria al-Qibtiyya, na alizaliwa katika mji wa Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpata mtoto akiwa na umri wa miaka 60. Alifurahi mno sana. Miaka 2 hujapata mtoto, wake wengi huko ngani, Allah akamjalia kupata kijana ukiwa na umri wa miaka 60. Fariha Nabii sasa alifurahi mno sallallahu alaihi wasallam, bali akasema niliruzukiwa mtoto leo na Mwenyezi Mungu, amenitunuku. Na huyu mtoto wa kiume samaitu bismi abi Ibrahim, nimemwita kwa jina la babangu Ibrahim. Na huyu mtoto wa kiume alipofika umri wa kuanza kutembea na kutambaa na kuanza kukimbia, Allah jalla jalaluhu alikadiria kwamba huyu mtoto atakufa. Ikiwa amekaa katika hali hiyo pamoja na masahaba, akajiwa mbio, salamu zimetoka kutoka Maria al-Qibtiyya, na mamake alikuwa Maria al-Qibtiyya kutoka Misri. Tena alikuwa Qibti, alikuwa Mkristo akasilimu. Rasul sallallahu alaihi wasallam amekaa na huyu mtoto, afurahi akienda kumwona, akicheza naye. Hali ikawa imekuwa mbaya katika afya yake, na akawa yuko katika hali ya sakaratul maut. Akaletewa salamu, mwanao hali yake si nzuri, njoo mwai. Mbio Rasul akaenda pamoja na masahaba, na alikuwa naye siku hiyo si mwingine ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Rasul sallallahu alaihi wasallam aona malaika al-maut ashakuja,
na roho ya dunia. Na vitu viwili vikiisha hapa duniani, huwezi kumzuia katika kazi yake atafanya. Jambo la kwanza, wakati wako ukiisha, jambo la pili, riziki yako ikiisha. Sasa wakati wa Ibrahim umeisha, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Jambo la pili, riziki yake imeisha, la tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqa. Kama ile riziki Allah alimwandikia Ibrahim imeisha, nani mwingine kumwandikia isipokuwa na adhabu? Hakuna mwingine. Sasa hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam amebeba Muhammad na yona roho yatoka mpaka mwisho, akawa ni mwenye kutoa pumzi zake za mwisho. Rasul atoka machozi. Baba mwanawe alimpenda. Katika hali kama hiyo, Abdurrahman ibn Auf akamwambia Rasulullah, kwani huridhii amri ya Mwenyezi Mungu? Ambia la hasha, mimi naridhia, lakini sisi pia ni mzazi, ni rahma katika moyo ya kila mzazi anapoona mtoto wake yuumia na anapoona mtoto ameenda, kwa sababu ni matarajio ya kila mzazi na kwamba yeye atazikwa na mwanawe wala yeye sikumzika mwanawe. Ni matarajio ya kila mzazi ya kwamba atazikwa yeye mtoto wake wala si kumzika mtoto wake. Akatoka na machozi, akawa ni mwenye kusema maneno haya, inna al-'ayna la tadma wa inna al-qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzun. Asema inna al-'ayna la tadma, na machozi yanatoka na ujiko wa machozi kutoka macho yangu. Wa inna al-qalba la yahzan, na moyo wangu una huzuni ya ajabu. Lakini ulimi wangu, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ya Rabb, lakini mimi sitasema wala sitanena wala sitatamka ila yale ambayo yanakuridhisha wewe. Wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzun, na wewe Ibrahim kutuacha sisi hapa duniani ni huzuni. Matarajio yangu kwamba mtoto atarizika, si vipo uzima mtoto wangu, lakini mimi sitasema isipokuwa nimkuridhisha Allah. Hali nzito kama hii, Rasul sallallahu alaihi wasallam yafikiria ni maneno gani nitakayosema nitamridhisha Mwenyezi Mungu. Hamu ya mitume ilikuwa ni kumridhisha Allah, na kumridhisha Mwenyezi Mungu unapopata pigo kama habari yenye kushtua ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa 'indahu kullu shay'in bi ajalin musamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi tumemilikiwa na Mwenyezi Mungu, na sisi sote tutamrudia. Si Ibrahim pekee, hata mimi na wewe pia tutamrudia Allah, na sote tunamiliki mwenye kutumiliki na Allah. Sasa haya maneno Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyasema na kuyanena akisema, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sitasema wala sitanena katika hali hii nzito, natoka na machozi, roho yangu, moyo wangu na huzuni katika moyo wangu, sitafanya ila kumridhisha Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah ala kulli hal. Ewe Mola, nakusifu katika kila hali, nakusifu wewe. Sasa anasema yatakikana mtu hamu yake kubwa ili kumridhisha Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kumridhisha Mwenyezi Mungu, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah dua akisema,
wa as'aluka min al-'amali ma tarda. Mola nakuomba unijalie nifanye vitendo ambavyo vitakuridhisha wewe. Kwa kufahamu kumridhisha Mwenyezi Mungu ni ghaya na ni jambo ambalo analikusudia kila mmoja anayempenda Mwenyezi Mungu na kila mmoja ambaye alikuwa na imani, tofauti na wale ambao wasiokuwa na imani, tofauti ya munafiki. Hamna kuridhisha watu hata kama mtamkosa Mwenyezi Mungu. Ayuha mahaba, Allah uliza nani aliyekuwa bora katika hawa wawili? Yule ambaye alitafuta radhi za Allah ama yule ambaye aliyepatwa na hasira na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu? Kati ya hawa wawili nani ni bora? Lakini jawabu mtajizeni. Very obvious. Allah sema afaman ittaba'a ridwan Allah kaman ba'a bisakhatin min Allah. Wako sawa wale ambao waliotafuta radhi za Allah na wale ambao waliopatwa na ghadhabu na hasira ya Allah. Je, wako sawa? Wallahi hawako sawa. Hawako sawa. Kuna watu ambao watakutana na Allah siku ya Kiyama wakisimama mbele yake, Mwenyezi Mungu atawaridhia. Watakutana na Allah ili hali Mwenyezi Mungu amewaridhia, akiwaambia malaika wake, mchukueni mniseme peponi. Na kuna watu watakutana na Allah siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu amewakasirikia, na Allah atawauliza, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya hivi, hata yashtaddu ghadabu ar-Rahman, mpaka ar-Rahman atakuwa ni kwa hasira sana. Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika, ya malaikati khudhu, mchukueni mtieni ndani ya adhabu yangu, faqad ishtadda ghadabi ala man qalla hayauhu minni, hasira yako iko juu kwa huyo ambaye alikuwa hanionei mimi haya alipokuwa duniani. Kila mmoja alijali sio kwa mimi. Siku nzito hiyo Mwenyezi Mungu atusaidie. Na katika watu ambao walikuwa na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kando na mitume wake walikuwa ni masahaba radhiallahu anhum. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tatoa kisa kimoja kwa sababu ya wakati. Abu Bakar radhiallahu anhu wa arda ni sahabi ambaye aliishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, kwa dhiki na faraja. Hakumwacha na alitumia uwezo wake kwa kila njia kuhudumia Waislamu na Uislamu. Alitumia hali yake na uwezo wake wote kuhudumia Uislamu pamoja na Uislamu. Ikitokezea jambo ambalo litakayopatia nguvu Uislamu, alikuwa mbele. Ikitokezea fursa kuwahudumia Waislamu, yuko mstari mbele. Na Allah amemsifu Abu Bakar katika Qur'ani. Hamu yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, kiasi cha kuwa alipokuwa ni mwenye kumuona Bilal radhiallahu anhu akiteswa na akipigwa na akiumizwa, aenda kuanunua, ambaye huyu mtu anipatie nini niuzie mimi. Akinunua Bilal, baada hasa Bilal uko chini yangu, wewe sasa si mtumwa tena, wewe ndio nenda. Akitafuta Waislamu wanyonge akiwanusuru, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala mtaja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna
سنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما لأحد من نعمة عنده تجزى إلا ابتغاء وجه ربه أعلى ولسوف يرضى. Alipokuwa akitoa mali alikuwa akifanya kwa lengo la kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa ajili yake pekee yake, illa ibtighaa wajhi rabbil a'la. Na Allah asema huyu Abu Bakar wala sawfa yarda, tutamridhisha na tutamfurahisha. Ya Allah, Allah atoa ahadi, Abu Bakar tutamridhisha, tutamfurahisha. Watukufu wa Islam, na wewe pia usitoke duniani ila umepata radhi za Allah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man farqa ad-dunya ala ikhlas lillahi wahda la sharika lahu wa iqami as-salat wa ita'i az-zakat faraqaha wallahu anhu radin. Yule ambaye atakayefariki hapa duniani vitendo vyake alikuwa akimkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, na ameepukana na kila aina ya ushirikina, na ametoka duniani ili hali amesimamisha swala zake vizuri, na ametoa zaka ambayo Allah amemwajibishia, faraqaha, basi amefariki hii dunia na kuachana na hii dunia, wallahu anhu radin, na Allah anamridhia. Allahumma ja'alna minhum. Watukufu wa Islamu, ni yepi ambayo tunaweza kuyafanya ili kumridhisha Mwenyezi Mungu? Hadithi hii imekusanya mambo mangapi? Matatu au mambo manne. Afwan, jambo la kwanza al-ikhlas lillah, wamkusudia Mwenyezi Mungu katika jambo lako lolote. Jambo la pili, kuepukana na kila aina ya ushirikina. Jambo la tatu, wasimamisha swala. Jambo la nne, ikiwa Allah amekupa mali utoa sadaka. Amali ngapi hizi? Na si hizi pekee yake. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia upate radhi zake ni uwe na sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa in tashkuru yardahu lakum, ikiwa tutamshukuru Mwenyezi Mungu atawaridhia. Sifa ya shukrani inapofungulia milango ya kheri. Kando na Allah kukuongezea na kukuzidishia, kama alivyosema la in lazidannakum, basi unapomshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa chanzo cha Allah kukuridhia. Kwa ushahidi wa Qur'an katika sura Az-Zumar, wa in tashkuru yardahu lakum, in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum. Ikiwa utamkufuru Mwenyezi Mungu yote, Mwenyezi Mungu hahitaji. Wa in tashkuru, lakini ikiwa utamshukuru basi utapata radhi za Allah, yardahu lakum. Ulama wakasema katika sifa ambazo lazima tukipambane nazo ili tupate radhi za Allah, basi kuwa na sifa ya shukrani. Hata ile ni kitu kidogo, hata kama ni tamba ya maji umepiga ama ni chakula umekula, tonge moja umekula, mshukuru Allah, utapata radhi zake. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadahu au fayahmada 'alayha au yashrabu ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaridhia pindi mja wake anapokula chakula tonge au anapokunywa tone la maji akamhimidi Allah, Allah yuwaridhia, anaposhukuru wapata radhi zake. Kwa hiyo ulama wakasema katika sababu ya watu kupata radhi za Allah
ni mtu awe na sifa ya kuwa yeye ni mshukuru Allah. Katika amali nyingine ambayo tukifanya itakuwa sababu ya Allah kuturidhia ni mtu kutotosheka na swala za faradhi, bali yaongeze swala za sunna. Hizi swala za sunna, rukuu kwa wingi na sujud kwa wingi, ni sababu ya Allah kuridhia. Kwa ushahidi wa Qur'an, Mwenyezi Mungu asema Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ndivyo ulama wakasema katika chanzo cha Allah kuridhia ni rukuu, uwe ni mwenye kurukuu sana na uwe ni mwenye kumsujudia Allah sana. Sisi tunapofanya rukuu au tunapomsujudia Mwenyezi Mungu kwa siku tuna faradhi mara 17, lazima ufanye sujud na lazima ufanye rukuu, kwa sababu kwa siku tuswali raka 17 za faradhi, 2 Fajr, 4 ngapi hizo? 6, sio? Kwa 4 asr ngapi hizo? 10. 3 magharibi ngapi hizo? Isha tuswali ngapi hizo? 17. Sasa wewe usitosheke na kumsujudia Mwenyezi Mungu mara 17 peke yake. Ongeza. Na usitosheke kufanya rukuu. Ongeza. Kwa sababu Allah alipoeleza sifa za wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarahu ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Amali nyingine ambayo Mwenyezi Mungu wapenda itatusaidia tupate radhi za Allah ni pili, tunapofunga saumu za faradhi, saumu za sunna. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu asema, abdi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtigha'a mardati was-sawmu li wa ana ajzi bi. Asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu asema, abdi, mja wangu, taraka shahwatahu, ameacha shahwa yake. Shahwa ni mtu kumwingilia mke wake, matamanio na maduna. Ameacha shahwa yake, ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, ibtigha'a marwati, akitafuta radhi zangu, wasawmu li, basi hiyo somo ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakayokulipa. Wala wakasema anayekuwa na tabia ya kufunga lakini kwa ajili ya Allah, basi huyo atapata radhi zake. Katika mambo ambayo yatakayokusaidia kupata radhi za Allah ni kuangalia, ni kuzungumza maneno mazuri na watu. Yenye kinywa chako na ulimi wako utamke maneno mazuri. Rasul sallallahu alaihi wasallam sema, inna al-'abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'u Allah biha darajat. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mja wa Allah aweza kutamka neno na neno hilo likamridhisha neno pekee yake, na neno hilo ni la kumridhisha Mwenyezi Mungu, la yulqi laha balan, bali yeye hakutilia maanani wala hakuona kwamba neno hili litamfikisha mbali, lakini neno hilo lina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Yarfa'u Allah biha darajat, kwa ajili ya tamko neno hilo linakuwa sababu ya Allah kumpatia daraja za juu katika janna kwa neno moja tu alilonena. Asalamu wakasema, al-kalimatu at-tayyib, al-kalimatu at-tayyib. Katika mambo ni ngapi hizo nimeeleza?
sababu za kupata radhi za Allah. Mada yetu ni sababu za kupata radhi za Allah. Ikhlas, kuepukana na ushirikina, kusimamisha swala, kutoa zaka, kukithirisha swala za sunna, kufunga. Sio ngapi hizo? Na saba, unapokuwa na sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Saba tuko pamoja, sio? Tuko pamoja saba hizo. Jambo la nane ni kumshukuru, na jambo la nane kuzungumza maneno mazuri. Kuzungumza matamshi mazuri, kalima nzuri. Jambo la tisa ni kumshukuru Allah. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda na yuwaridhia waja wake wanapomtaja. Allah sema fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Alhamdulillah, kwa haraka ili niweze kukumbusha. Tumesema hakuna jambo muhimu duniani na akhera kama kupata radhi za Allah. Duniani ni sababu ya yule ambaye kufungulia milango ya kheri, na mitume Mwenyezi Mungu walikuwa katika mstari wa mbele kuhudhurisha kama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu alikuwa katika mstari wa mbele. Tukaeleza kupata radhi za Allah si muhimu pekee yake duniani, pia kesho akhera. Na kupata radhi za Allah ni bora kuliko janna. Lakini labda alikuwa hawajui anatawashtua, lakini kupata radhi za Allah ni muhimu kuliko janna. Ndio maana Allah aliwaambia watu waponi, je, siwapatie kilichokuwa bora zaidi? Wakauliza kuna nini zaidi? Kuna nini la ziada? Akamwambia uhibbu alaikum ridwan. Mwenyezi Mungu atujalie tukifunga. Tukaeleza sababu za kupata radhi za Allah. Ni mtu kufanya jambo ikhlas, la pili kuepukana na ushirikina, la tatu kusimamisha swala, la nne katika hiyo swala kukithirisha swala za sunna au kusubiri kwa wingi, kisha kutoa zaka, kisha kufunga. Ngapi hizo? Sita. Kisha pia tukasema wana sifa ya shukrani, wa itashukuru yarhamukum. Kisha tukasema alkalima tayyiba, kuzungumza maneno mazuri. Katika sababu nyingine ya kupata radhi za Allah ni kumtaja Allah kwa wingi. Sababu ya tisa ni kumtaja Allah kwa wingi. Allah asema fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Ulama wakasema kumtaja Mwenyezi Mungu, msabbih na kumhimidi subhanallah wa bihamdihi, asubuhi, jioni, jua linapochomoka, jua linaposhuka, na usiku, inakuwa sababu ya kupata radhi za Allah. Na hizi tasbihi pekee yake na kumhimidi Allah ni kila inadhikri wa Mungu. Lakini katika aya hii imetajwa fasabbih bihamdihi. Fasabbih bihamdihi tutasema subhanallah wa bihamdihi. Hii ni amali ya 9. Kumalizia, anayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala basi awaridhishe wazee wake wawili. Aridhishe mamake, amridhishe mamake, na amridhishe babake kadri ya uwezo wako, hasatan ikiwa ni mambo ambayo hayavunji amri ya Mwenyezi Mungu. Maadamu kila anachotaka mzazi umkosee Mwenyezi Mungu, mfanyie. وإن جاهداك على أن تشرك بي ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. وصاحبهما في الدنيا
kufanya. Hadithi imepokewa ridha Allah ma'ridha walidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za mzazi. Ukitaka njia fupi na kupata radhi za Allah na radhi za wazee wako wawili, huku kuharirisha itakufungulia mlango mkubwa mpaka atakubiria. Naomba Allah tujalie tupate radhi za wazee wetu wawili, lakini kisha uje kwamba mkosei Mwenyezi Mungu, usimtii huko mkosei Mwenyezi Mungu, hapo itakuwa kupata radhi zake. Lakini kilichosalia kama yote yaliyobakia, maadamu mzazi anachotaka hajamkosea Mwenyezi Mungu, fanya. Maadamu kile anachotaka mzazi huvuki mipaka ya Allah, mfanye. Maadamu mzazi utamlilia atarejea ukifanya jambo hilo, jambo hukusi waja wa Allah, fanya. Sio kama tena hii ni shortcut kuridhisha mzazi wako, na hii ni njia ya wewe kupata radhi za nani? Hapo itakuwa tumeeleza baadhi ya njia ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nukta muhimu ambayo lazima nigusie. Sasa zingine unaweza kupata mtihani, wataka kumridhisha Allah, lakini wale ambao walikuwa nao hawataridhia. Challenge. Je, umridhishe hawa ama umridhishe hawa walikuwa nao, ama umridhishe Mwenyezi Mungu? Kuna watu wakutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini mitihani na watu. Jambo la kwanza mtakana fahamu, hakuna mtu atakaye za Allah hata kama mkasi, ila kurejelea mwishowe wale wenye kumridhia. Nyoyo za watu kwa katika mikono ya Allah, na ambaye atakayeamua kuwaridhisha watu wamekosea Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu atajalia kwamba wale ambao waliwaridhisha watakuja kumkasirikia, kwa sababu nyoyo iko katika mikono ya Allah, na wawezi kuwaridhisha. Maisha yako uwe ya wakusi sitaki haki hivyo. Alipokuwa dawa Quraysh walikuja kama watakamani kutoka kila mmoja kupatia wewe uende mwenye mali zaidi, tutakufanya mfalme. Watakamani kupatia wanawake bora zaidi katika, hata kama hawako gonjwa kama matibabu, kama madaktari wa Maka hawakutoshi, utaenda nje ya Maka, sema utakacho tutakupa. Lakini wacha kuzungumza juu ya mambo yetu. Sisi wallahi leo mtaitajua kwa mkono wangu wa kulia na mwezi kwa mkono wangu wa kushoto, mkaniambia niliache hili jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu, wallahi siwezi. Mna lingine walikuja wanasema Rasulullah tawazungumza na tutaka, kauliza mshamaliza, mnalolitaka haliwezekani, ni kuacha kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na wanadamu ukisema utawaridhisha mpaka nini? Kuna kaida ulama wanatufundisha kuhusiana na mtu ambaye anayefanya bidii kuridhisha watu. Wasema nani ajua ridha nas ghayatun la tudrak. Sheikh yalipo ridha nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo hautawahi kufikia. Haliwezekani kwamba kila mtu akuridhia, haiwezekani. Hakuna aliyekuwa bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alishindwa kuwaridhisha watu wote, kwa sababu watu wengine walitaka waache kumridhisha Mwenyezi Mungu,
Kwa hili jambo muhimu tukifahamu. Huwezi kurudisha watu wote. Allah amekuumba ya kwamba wewe ni mtu mmoja na huwezi kutosheleza watu wote na huwezi kurudisha kila mtu. Ni vizuri wewe ujue uwezo wako na uzuri ujue kipawa chako, ujue nguvu yako na ujue mipaka yako. Hili ni siri. Na lazima ujue pia kwamba unapokurudisha mwanadamu basi sikuwe huku wakosea Mwenyezi Mungu. Lakini ukiweza kukusanya mawili, wamridhisha Mwenyezi Mungu, wamridhisha mwanadamu, na hapo hapo wamridhisha Mwenyezi Mungu, nuru ala nuru. Lakini ikiwa imegongana, je, huko ni kumridhisha Allah ama ni kumridhisha mke wangu, mtoto wangu, mzazi wangu, familia yangu, jirani yangu, kiongozi wangu? Na kumridhisha Allah, tanguliza kumridhisha Allah hata kama hao wasikie. Haya ndio tukielekea kwa Mwenyezi Mungu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Kabla sijapeana maiki kwa mzee wangu, nasema kama nilivyofundisha Mwenyezi Mungu, na mhimidi na kumshukuru Allah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Nahimidi Allah na kumshukuru kwa neema zake tumeweza kutimiza kheri hii na ni msafara wa. Naomba Allah atakabalie. Naomba Allah atakabalie. Naomba yale ambayo niliyosema na niliyosikia yawe ni kutufaa duniani na akhera. Tuweze kuyatekeleza mema tuliyosikia, tuweze kuachana na mabaya tuliyokana nayo. Watukufu waumini wa nchi ya Burundi, hapa itakuwa imefikia tamati, na namshukuru Allah tena na tena, na nikisema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Namshukuru nyinyi ambao mlinipatia mapokezi ya hali ya juu. Wallahi sikutarajia wala sikulala hata siku moja kuna watu wananijua Burundi. Lakini bidii ya ndugu zetu walio katika mitandao ni zuri safari na dawa wanaofanya. Sisi hapa ni kuzungumza na watu takriban chini ya 500. Lakini hii video itakuwa upload labda itafikia watu 100,000. Hizo ni zile ambazo tuna views. Zile ambazo hatuna views za WhatsApp ni nyingi zaidi. Kwa hivyo hii ni bidii ya watu ambao wamili wanaofanya kazi ya Allah. Mwenyezi Mungu ajazikie na kheri watakabali. Na pia waumini wa Burundi, nchi ya maziwa na asali, Mwenyezi Mungu ajazikie. Amenikirimu, mmenitukuza mpaka mkanitia haya. Bila kumsahau mwenyeji wangu mzee wangu, Mwenyezi Mungu ajazikie na kheri. Katika mwili wake, amsalishe mambo yake, amsamehe dhambi zake, amsikie elimu yake, ambariki maisha yake, ambariki riziki yake, awasamehe waliokufa katika watu wake, awarhamu waliokufa katika watu wake, waliobakiwa waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awabariki katika maisha yao. Bila kumsahau Sheikh ambaye ni mwenyeji wangu, Sheikh Zubair Bizimana, ambaye alinipokea vizuri na ni ndugu yangu ambao tumejuana zaidi ya miaka 10 katika kazi ya Allah. Hatujawahi kujuana kwa dunia, tumejuana katika kazi ya Allah. Bila kuwasahau jopo la mashehe ambao wako nami kila sana kukwenda. Bila kusahau waliojitolea hali na mali na uwalishi na misikiti ambao walitoa fursa. Wote nawashukuru na nawaambia sina la kuwalipa. Jaza yenu nimemwachia Allah awalipe. Namwachia Allah awalipe. Bali nasema wala sofa yote rabbuka. Naomba Allah wapatie mpaka kuridhia duniani na akhera. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah tunashukuru zake kubali mwaliko wetu kuja hapa katika msikiti huu na mshiriki kwa msikiti sunni. Allah tusikilize kwa kheri. Hapa msikiti Istiqama ni historia yao siku zote kupokea mashehe bila kuwabagua.
watu istiqama wamesimamia chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Istiqama hawana mambo ya kusema hivi wala hivi. Sheikh yoyote alikuja hapa kupokea vizuri kabisa, tena kwa heshima kubwa na Allah atakuzi. Na hapa nasema kwa kushahidi. Na sisemi katika babu al-mudahana, lakini Allah shahidun ala. Na huyu shafa'a ambaye mtaja ambaye ni rafiki yangu na ndugu yangu karibu na wote wako hapa ndugu zangu, mwaka 2008 alipokea mashiko kutoka Saudia. Amiri wao alikuwa anaitwa Wafu Sudan, walikuwa watatu, mwingine anaitwa Faisal Saud na Mishki Said. Hawa shekhe swala la magharibi walikuwa wanatoa darasa hapa na Aisha kwa msikiti. Magharibi wanatoa hapa, Aisha wanatoa msikiti Sunni. Walikuwa nyumbani mshahara ili kuonyesha tabia yake na ukarimu wake. Ndio na ibada hii inafikia watu wema. Na mtu wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, Sheikh aliyosaidia sisi wanafunzi, kuna hadithi tunasema ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalif. Na kwa mantiki ya hadithi hii ndio maana unaona hata msikiti huu na msikiti wa Kilindi wakisikia kuna mahaba kwa shekhi kuja basi wasuri angalia hapa ni shida kwa kile, lakini hata sisi tunafanya hii ndio tabia ya istiqama na Mwenyezi Mungu sifa akhir. Bali na hayo, hata ukiangalia na vyombo kubwa kutoka kwa mfano kushughulia Sheikh Ahmed bin Hamid Khalil bin Mufti na chini yake Khalid Khawsi, wallahi ukiwaona ni watu wa ajabu wa thawabu ya hali ya juu kabisa. Ukiamini mimi bado kutazama watu wale, Mwenyezi Mungu awajalie na khairisha. Wakalisia Sheikh kwa niaba ya Mashii Istiqama, tunashukuru sana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeleke salama na ufike salama na kuzidishia maarifa kipaji. Kwa hakika mimi nimeridhika sana na nitatoa ilani kwa vijana wetu, sababu sisi tunashukuru waziri tena hakuna kuzungumza kama hii. Nitasema kwa vijana wetu, darasa kama hizi siwe kuja vile mafunzo, yaani kumsikia Sheikh Mzee unapata kitu. Unaona Sheikh azungumzia rehema kumridhisha Mwenyezi Mungu, mwanzo muhabara mwisho muhabara hajahama. Sasa sisi tujifunze leo, tutakuzungumzia jambo hili, jambo tusipapare au kaingia mtu msikitini mara moja mbadilisha kama mambo na udara ndio ule mtu tunakwenda kuingina hapa. Tizama tunazungumza Sheikh na jana tusikia katika mambo yake, na leo tusikia Mashii Sunni kazungumzia takwa, anapenda pale na ndio maana hata mshikilizaji wa kimaslaha katika hotuba zao akizungumzia kitu kichwa sana. Hotuba hizi ule Sheikh Abdul Saud ametoa kwa qulu linnasi husna tahta unwan wa qulu linnasi husna, na Sheikh aligusia hapa mwanzo wa hotuba mpaka mwisho wa hotuba ilikuwa kusii nini maana yake kwa aya. Kwa hiyo Sheikh wallahi furatul qawl kwa sana na Mungu anajua, na anasema mtume wetu Muhammad katika hadithi sahihun ambayo haina mchango wala vumbi, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Na kwa bahati nzuri mzee wetu Albani rahmatullah alayhi akithibitisha hadithi hii na kuisahihisha kitabu chake kiitwacho Adabu Safar fi Sunnati al-Tahara bi ibadi za. Kwa hiyo wallahi tunashukuru Sheikh na haki yetu kushukuru kwa kutufikishia, na vile kama binadamu tunaomba utusome shukrani. Inawezekana katika sisi na sisi wazee wakati mwingine tunashukuru mtu mzima zinachanganya tena akili, labda tunakosa kwa maneno ima kwa vitendo. Wallahi tusamehe kabisa, na katika uchamungu na ustaarabu wanasema Waswahili, nadhani kaka yangu mzee wa Sheikh Ahmed nafahamu wazee wetu sababu wanatumia vitu vile vinaweka msingi wa maisha. Neno asante samahani ina mafupi sana, asante na neno samahani baada ya mafupi sana, lakini na maana Sheikh wangu tutaona raha sana kweli kama tukumsamehe zalati zetu ambazo
sasa tukitia katika muda huu tusiosome ambapo tuko hapa. Pia ni shukrani za dhati kwa kamati hii Masjid Istiqama. Mimi ni mmoja katika wao, pia mwenyeasi kujaribu kila kitu. Wallahi wazee waondoka watu mbalimbali hapa, walikuwa wazee hapa, lakini sasa kushaondoka. Na tulipata wazee fulani katika safu ya kwanza wameshakuja bila hapa. Masjid Sunna tulikuwa na washiriki wa safu za kwanza, mmoja wapo ni Mzee Ahmad Sadi, ametangulia mwaka 2020. Na juzi kama wiki mbili inaingia wiki ya tatu amefariki mzee wetu Muhammad Sameja. Walikuwa kusafia kwanza kwamba Allah arhamu inshallah. Na shukran inshallah tutakarazi na karibuni hilo sana, kwa sababu binadamu unajua hakuna kuteleza vibaya katika dini. Mtu akiteleza Mungu anaweza kuumia, kujeruhika, katibiwa, lakini kuteleza baadaye ni kitu kibaya zaidi sana. Na naomba Allah subhanahu atupe tawfik ndio salama, fikishe salamu nyumbani. Kwa wakati tukipita Kenya mara nyingi kijani wala kijini sasa kwa ile kwa sababu kuna wakati tunakwenda kwenye mambo yangu au kuna wakati tunakwenda kusema nyingine wala pita pale siku moja subiri, lakini ala kulli hal naomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfik katika da'wa na akujalie wallahi kufanya kwa live baada ya kuwa muda mrefu nilipata kwa mitandao kwenye YouTube, lakini bifadlillah subhanahu wa ta'ala wa riayatihi umeweza kufikisha kwa live hii furaha kwa sana na tujifunze kitu kwa tawadhu. Allah kubariki. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya msamaha kwa hakika naomba radhi, naomba msamaha kwamba muda ni mchache na ni mingi kufanya na sehemu nyingi ya kuzuru, na baadhi ya sehemu ilikuwa tuende kutuweka kwa baadhi ya msikiti ilikuwa tufanye ziara, kwa sababu muda ulikuwa wakati mfinyo sana. Kwa hili naomba mnielewe na mnisamehe kwa upungufu, lakini Sheikh na kubashiria Sheikh Marat Hassan sijaona kwa ajili ya akhira na nchi hii ni jambo ambalo linamfurahisha kwamba wenyewe wanapenda Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na wanapenda dini ya Allah. Naomba Allah wazidishie na neema hii na nuru hii Allah yupatie. Naomba asikumbuke, naomba asikumbuke, bali wazidishie. Hakuna ilikamilika, lazima kuna upungufu, lakini ilikabali imani lillahi ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu awazidishie, azidi kuwafungulia. Sijaona ila kheri, bali mimi naomba radhi na msamaha kwa upungufu uliopatikana, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala awajazie kila kheri kwa ajili ya